Waandaji wa harakati za kijamii nchini Tanzania wametangaza rasmi mzunguko mpya wa maandamano ya nchi nzima yaliyopangwa kufanyika tarehe 8 Agosti mwaka huu, hatua inayolenga tena kuleta shinikizo jipya kwa serikali ya Samia. Akizungumza kupitia bango maalum lililosambazwa kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo ule wa X na Instagram unaohusishwa na jukwaa la mwanaharakati Maria Sarungi, uongozi wa harakati hizo umeweka wazi mkakati thabiti wa jinsi ya kukabiliana na vyombo vya ulinzi na usalama. Tangazo hili la maandamano mapya linakuja kama jibu la moja kwa moja baada ya tarehe 7 Julai kupita bila kushuhudiwa kwa mikusanyiko mikubwa ya wananchi mitaani, jambo ambalo hapo awali lilielezwa na mamlaka ya serikali kama ushindi mkubwa wa kiulinzi. Katika tathmini iliyotolewa hivi karibuni, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Jumanne Katambi alitangaza kufanikiwa kwa operesheni ya kimya kimya iliyofanywa na jeshi la polisi kabla ya mapambazuko ya siku ya tarehe 7, hatua iliyozima uwezekano wa raia kujitokeza barabarani. Hata hivyo, waandaji wa harakati hizo wamefafanua kuwa utulivu ulioshuhudiwa au kuwa ishara ya kushindwa, bali ulikuwa ni jaribio la awali lililolenga kusoma mifumo ya kasi ya kujiandaa kwa vikosi vya ulinzi vya serikali. Mkakati huu mpya umeundwa kwa ustadi ili kuweka mtego wa pande mbili utakalolazimisha jeshi la polisi kufanya maamuzi magumu yatakayomnufaisha mkarabati wa maandamano hayo. Uchambuzi wa kina wa bango hilo unaonyesha kuwa waandaji hawakusudii tu kuleta watu barabarani, bali wanacheza mchezo wa kisaikolojia na kisiasa dhidi ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Ikiwa jeshi la polisi litajibu tangazo hili kwa kupeleka maelfu ya askari wenye silaha, magari ya kumwaga maji ya kuwasha na kufunga njia kuu za usafiri kama vituo vya mabasi vya mwendo kasi na eneo la posta jijini Dar es Salaam, watakuwa wametimiza lengo la kwanza la wanaharakati. Taswira ya miji mikuu ya Tanzania kuja na wanajeshi na polisi kila kona itarekodiwa na kusambazwa kimataifa, jambo linaloonyesha dunia kuwa serikali inatawala kwa nguvu ya kijeshi na hofu badala ya ridhaa ya kidemokrasia ya wananchi, hata bila raia mmoja kuhitaji kuondoka nyumbani kwake. Kwa upande mwingine, ikiwa jeshi la polisi litaamua kubaki kambini ili kuepuka aibu ya kuonekana linakurupuka na kutumia vikosi barabarani kupambana na mitaa mitupu kama ilivyotokea mwezi Julai, waandaji wamepanga kuwataarifu raia mara moja kujitokeza kwa wingi ili kuchukua barabara hizo zilizo wazi na kufanya maandamano makubwa bila vizuizi vyovyote vya kiusalama kutoka kwa maafisa wa usalama. Hatutakuwa na magari ya doria wala askari wenye silaha kwenye vituo vikuu vya usafiri wa umma, jambo ambalo litawapa fursa wananchi kueleza hisia zao kwa uhuru kamili. Hali hii ya sintofahamu basi inazidi kushika kasi, huku kukiwa na madai makuu matatu ambayo yameendelea kuwa kiini cha harakati hizi za maandamano nchini, ambapo ni hitaji la kupatikana kwa katiba mpya, kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi, pamoja na kuachiliwa huru bila masharti kwa kiongozi wa upinzani Tundu Antipas Lissu. Mwanasiasa huyu ambaye amekuwa akishikiliwa katika gereza la Ukonga kwa zaidi ya miezi 14 sasa, akikabiliwa na tuhuma za uhaini, huku hukumu yake ya tarehe 6 Julai ikiwa bado haijatangazwa hadharani na mahakama kuu. Changamoto za kisheria zinazomkabili kiongozi huyu pamoja na kucheleweshwa kwa kesi ya kikatiba inayomhusu
Mazingira na hali yake ya kizuizini limeongeza hasira miongoni mwa wanaharakati wanaoamini kuwa mifumo ya haki inatumika kisiasa kugandamiza sauti za ukosoaji wa umma. Kuwepo kwa jina lake kwenye mabango ya maandamano mapya kunatajwa kama kichocheo kikubwa kinachoweza kuamsha ari ya wafuasi wengi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na vilevile wale wa mabadiliko ambao wanaona kuwa hatua za kisheria zinazochukuliwa dhidi yake hazina uwazi na usawa na zinakwenda kinyume na misingi ya utawala wa sheria na haki za kibinadamu. Suala hili la mapambano linachangia pia na matukio ya hivi karibuni ya kisiasa ambapo Rais Samia Suluhu Hassan alitia saini tamko la maridhiano ya kisiasa na viongozi wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo huku visiwani Zanzibar, hatua inayoieleza kama dhihirisho la ukomavu mkubwa wa kisiasa nikotini, uthibitisho wa utayari wa Tanzania kuchagua njia ya mazungumzo badala ya migogoro ya wazi. Wakati wa hafla hiyo, mkuu wa nchi aliwaponda wale wote waliopanga maandamano ya tarehe 7 Julai kwa kuwataja kama magaidi wanaokusudia kuharibu utulivu na amani ya nchi, inayopinga hatua kubwa za kimaendeleo, kiuchumi na vilevile kijamii katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Hata hivyo, lugha hiyo kali halijafanikiwa kuzima ari ya waandaji maandamano, kwani wanaharakati kadhaa wanadai kuwa kusainiwa kwa makubaliano hayo huko Zanzibar, huku viongozi wengine na upinzani wakiwa gerezani, haiwezi kuleta amani ya kweli, bali ni mbinu ya kutengeneza ushirika usio na tija na chama ambacho wanaharakati wanakichukulia kama mshirika wa karibu wa serikali iliyopo madarakani kwa sasa. Hatua hiyo ya maridhiano imepuuzwa na wanaharakati wa kimataifa pamoja na Mange Kibabi ambaye ametoa wito rasmi kwa bunge la Ulaya na seneti ya Marekani kutotambua makubaliano hayo, akidai kuwa ni udanganyifu yanayolenga kuficha ukandamizaji wa haki za kiraia unaoendelea nchini Tanzania, huku kukiwa na maandalizi ya maandamano mapya. Mvutano huu wa kisiasa unaozunguka maandamano unazidishwa na taarifa za ukamataji wa viongozi kadhaa na wa wanafunzi wa vyuo vikuu kutoka kundi la Chaso mkoani Mbeya, ambao wanadaiwa kushikiliwa na vyombo vya usalama kabla ya maandamano ya awali, na hadi sasa hawajafikishwa mbele ya mahakama yoyote kujibu mashtaka yanayowakabili kisheria. Kutochukuliwa kwa hatua za kurekebisha malalamiko haya ya msingi kumesababisha waandaji wa maandamano kuamini kuwa mazingira ya hapo awali bado hayajabadilika, na hivyo basi kuwapo uhalali wa kuendelea na mpango wao wa tarehe 8 Agosti ili kuonyesha msisitizo wa madai yao. Mbinu mpya za wanaharakati zinadhihirisha jinsi walivyojifunza kutokana na majibu ya serikali, ambayo sasa wanatumia uwazi wa mipango yao kama silaha ya kimkakati ya kuichosha serikali kwa kuilazimisha kuweka askari barabarani kwa muda mrefu.